Gandhi de apa. Doamna ce. Bună bia pe Gandhi. Doamna bia la mua. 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 Lakini kama lazima nisikie video kabisa. Eh. Na ukipea kazi. Kabisa. Kazi, kazi hatubahatishi. Tunafanya kazi. Tupeni kazi hapo. Eh? Tena ukiwatch usikose kusubscribe tafadhali. Eh. Na kazi yetu ikikufurahisha tupee kazi. Ramba mazee, tunafanya tu kazi. Sini vijana tunaamua. Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Kila kitu ni kisasa. Ha? Ni choo. Ya kisasa. Kuna mambo tena huu. Unaona? Sisi za mambo mtambo. Kisasa. Ukipenda hii kazi yetu, wewe tupee kazi. Na Mungu atawabariki sana. Cheki. Rafa, mazee tafadhali. Ukiwatch hii, subscribe. Support hapo. Yeah. Na ukipenda kazi yetu, tuitie kazi. Nawapenda wote.